Adeyemi Saleh, David Bryson, Mukoko Tonombe, Mukadeus Kaseke, Kaseke ni tupu kisanda ni kubwa kule na fasile kwa Yanga, donga kichukule go! Na wata kwenye nyabu duka pale Moloko. Jezui duka pale Moloko, anaisawazishia Yanga dakika ya 27. Wakirejea chezoni Yanga na sasa ni moja moja. Kana pale Jineher Saidi akiwa na Arafat Haji moja na kwamba ni mkurugenzi wa shirika la bima Zanzibar. Aliingia nayo ile David Bryson, Mukoko Tonombe akaiweka pembeni kwa Deus Kaseke, akaipiga ndefu kule, kapigwa kichwa cha mkizi kile, golikipa akajikuta.